prefer but do my head and because of me to put down. But you mean we can do that and grab our audition. I'm at Lamco. Lamco! Chatu watembeze manze. Situafikishe pale stage. Tuneshe vinyika ama. Tufike manze. Wajua tunafilaje. Tunasikia fine. Kuchaki pale mbele juu ni cheers. Manze. 200 sijui. Ama. Pale mbele. 100 wanaselebrate. Tusker wana celebrate 100 years. Tukiwa watu hii bana, tulipata Tusker na Tusker bado hiko. Mimi ni nchi, nilianzanga na maduka huko ma 19, bidhasi ni 1900. Tusker ni ya kitamu. Tusker iko na miaka most kukushinda manje. Zawashu pale kuna bado tuko na madansa. Pale kuna madansa kidogo, sasa tu wazoom. Wameona tukizoom wakaacha kudance. What the problem is that? Yes, I will see that. Manze. Ati? Una miss desk pale. Sando hapa, tumefika the place. Hapa ndo kinaeleweka. Bado wako 0-0. Maninja anagongana. Manje, kinaeleweka. Select ya. Singa pale mbele. You know, y'all risky. You know, so we really never had no old money. We got a whole lot of new money though. Smoking no kick in the hot box. Play your bitch yet.